katika masikizi yetu, katika maoni yetu. Baraka hiyo katika dua. Lakini dua zao zina baraka, kuwa na baraka zina kabuli. Mke anaweza kuwa na baraka, mke anaweza kuwa na baraka, na mume pia kana baraka. Kama yule sifa moja alikuwa maskini, akamwendea Mtume, akamwambia sallallahu, mimi nimeoa maisha taabu, maisha dhiki. Mtume akamwangalia, akamwambia ongeza mke. Ongeza mke. Yule sifa kana kaoa mke wa pili. Alipooa mambo yakazidi kuwa mabaya. Amesema ewe, ndio nimeumia zaidi bwana. Nimekimbia kufi hapo kwa kuzi wako sasa. Mambo ni magumu zaidi. Mfanye nini ya Rasulullah? Mtume mabaya. Ongeza tena. Ongeza watatu. Ongeza watatu. Masahaba kusikiza Mtume, akaongeza tena. Ewe, watatu na chakula ndo kahana kabisa. Akahana hata chakula cha kulia. Hana. Masha Allah, mama amezidi kuharibika sasa. Ule kipofu umemtia mchanga, lakini kipofu umemtia mtanga. Ndio ameongeza tena. Sasa Masha Allah, akiongeza maneno kama mambo yake kama baraka sasa. Kama baraka za ngaza mama kafunguka kafunguka, akaona baada ya Mwenyezi Mungu kampa baraka. Baraka zote, baraka za mwili, baraka za sehemu, baraka za chakula. Maana ukioa mke wa pili na tatu, baba mchezaji hodari shehe. Uweze kutenda timu mbili kwa mara moja shehe. Ya wewe unaweza timu shara kusaidia wewe. Ukioa kwa timu mbili kwa mama. Uweze kuweza timu moja na sio moja tu. Ukishakufikisha kwa kigogo la salama na zamani. Kwa baraka ya mume pia mwanamke akapata mume. Mume ile kama akapata mume kwanza kana baraka, mume pia kana baraka. Ama kama mume kwanza ndo baraka zake, mume pia kana baraka. Pia wanawake tuna baraka kwa wanaume tu. Warahama. Mtume asema hakuna korofi. Lakini na ukiweko kwa mahala patatu. Ukorofi hakuna na ukiweko kwa mahala patatu. Fidhara. Walmarka. Waljaha. Mahala patatu ukorofi hakuna. Ima nyumba ya ukorofi na wewe. Lakini nyumba umejenga wewe. Wengine masiri ukodisha nyumba ye. Siku akijenga nyumba yake ikiwa tayari akiingia nyumba yake ni ukorofi. Ndio ugonjwa, ndio kuna raha, ndio kuna maelewano, ndio kuna masikizano, ndio masiri. Maisha na magumu. Mimi nilipokodisha nilikuwa na raha zangu. Leo kuingia nyumba yangu, nimepata kutufa nyumba, nimekuwa dhikia maisha na maelewano. Na kuna mtu mwingine akikodisha nyumba ndo baraka. Akiende nyumba yake ndo hana baraka. Basi na mume pia kuna baraka. Na mji pia kuna baraka. Kuna kifani na baraka kwa kazi kazi kuna baraka. Hata hizi nchi zetu za Arabuni kuna nchi nyingine watu wana mishahara mikubwa. Lakini ina baraka. Kuna nchi nyingine watu wana mshahara mdogo lakini ina baraka. Utaona mshahara wake mdogo lakini ufanya mambo mengi. Na ile miji mikubwa, mishahara mikubwa hatosheki. Kuna miji mtu anakupa mshahara hatosheki. Na kama mwingine mtu mshahara wa kwanza ni 50,000 hautoshi. Wengine kwa 70,000 hautoshi. Wengine kwa 100,000. Lakini kuna miji watu kwa 15,000 na 20,000 lakini zikana baraka. Na kazi kwa wana baraka. Kuna mwingine na kitu chake kucharesha uko kuna na baraka. Kuna mwingine kama ana wholesale ana baraka. Kuna mtu ana kitu chake cha nguo kina baraka. Kuna mtu kuna na duka lake la nguo halina baraka. Kwa baraka iko na kuna mwenye kipinga. Kuna baraka katika mali. Yaani wewe uko na baraka, yale mali yako uko na baraka, Mungu akatia baraka. Ndio kwa baraka. Mali yakana baraka. Unapofanya kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama biashara, mpaka ina baraka. Kuna baraka wanafunzi, kuna wanafunzi ambao wenye baraka, wenye kukuinua, wenye kutengeza jina lako, na mpaka wanafunzi ni kuharibu jina lako, wenye kukutukana, unaweza kupata kukosa baraka. Kuna wanafunzi, kuna wengine ni mashehe wakubwa, wengine ni kuwa na madhali yao, lakini wale wanafunzi wao wamewatupa, wamekuwa wana madhali. Sufyan bin Uyaina ilikuwa ana madhali yake. Kwa wanafunzi walikuwa na baraka, mwalimu akawa na baraka, msikiti ukawa na baraka, kuna darasa pia na baraka, kuna maratibu pia kana darasa, wakana baraka sio maratibu, kwa msikiti fulani na baraka, maratibu msikiti fulani na baraka, msikiti fulani na baraka, msikiti fulani. Tena hizo baraka ni mpaka Mungu akupe ukizipatia usipate chembe. Unaweza kusipatia baraka basi kwa wewe una hospital.
shilingi fulani tule bahasha mathalan. Simu gani kama jana ndio zitoka bahasha. Ukasema kwa fulani tule bahasha, mwenye nikaanza na mchelewa, si shatua sisi. Itakuwa kama ule mmoja alofidiwa. Masina kana shida sana. Sana hana. Ikabidi mwende tajiri, amwambie bwana nataka sanda mimi. Alimwendea yule tajiri mpokana sanda nitamzoa na mabani. Tajiri akamwambia na samahani pole sana. Mimi zaka nishatoa. Amekwenda zaka alikupa kwa sanda lakini nishatoa. Lakini inshallah tana na kwa hili mwakani nitakupa sanda. Mtu kufana mabani. Amwambia mwakani nitakupa sanda. Itabidi nimeita mwenye kocha alipata mwakani tena. Na hiyo kocha pia atakapulipiwa atakwenda gharama itakuwa shida sana. Kwa zote hizi ni baraka. Lakini swala je, baraka tunazo sasa? Je, tunao ile baraka? Zamani hapa hapa kwetu Malindi tulikuwa. Tulikuwa na wazee wetu. Sisi tukukumbuka lakini tumesikia habari kwa watu ambao kama ni mtika tu Malindi. Tunaje wetu kwa Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad bin Abdullah bin Said al-Bin. Baba wa mamzeli na Sheikh Salimu bin Sheikh Abdullah bin Sheikh Ali bin Said. Huyo ilikuwa siku ya dua. Siku ya dua ya kuomba dua. Zamani kulikuwa na hikma ya mji. Akitukuliwa yeye, akiletwa baharini, akiomba Mungu. Baada ya kuomba Mungu kukitindwa, baada ya kutindwa ng'ombe, basi samaki walikuwa wakishuka kweli kweli. Wakimweka Ahlbeit. Na Ahlbeit ni kwenye baraka. Hata ukitaka mvua, sina maana mvua ilikuwa miaka 10. Abbas, kama kuomba kwa mtume, usatuomba kwa miaka nje mvua. Kwa hivyo Sheikh Muhammad akiomba dua, watu wakipata samaki kweli kweli. Lakini sasa ziko wapi hizo hikma za mjini? Hizo hikma za mjini kwa kustaki ni bila zifana. Hiyo baraka itapatikana. Hiyo huko kuomba Mungu sema ni bila. Hiyo baraka itapatikana. Zamani watu wakitukua ng'ombe. Tukumbuka hikma mjini. Zungu labi ya kitula ng'ombe, akizungusha mzima. Na huku usitokumbuka mambuwe kufanya, hapa, namu. Watu kufuata wanafunzi na walimu na huku kusoma. Hawa soma Tawila Ismail, hawa soma Tawasuli, hawa soma Yasiri, hawa soma Mtumi. Ng'ombe akazungushwa mji mzima, kisha akaja kachinjwa, ukafanya sadaka tena. Kila mwenye chake kaletwa, usiulize tena. Ukaona sahani moja, umetoa sima ndani. Umetoa maharagwe ndani, umetoa vidoro ndani, umetoa mhogo ndani, umetoa nyama ndani, umetoa mahamri mahamri ndani, umetoa bajia ndani, umetoa Royco mchuzi mix mama. Vitu vyote kwenye sahani moja, watu wakila, hakuna ndani. Lakini sasa hapana, utasikia ng'ombe mtesa hivi, ati ng'ombe kuzwa Malindi mtesa. Ng'ombe tupiga sehemu mpaka Malindi mtesa. Malindi mtesa nini? Haifai. Nene, mambaya hakuna, mambwa zamani, hada. Yeni, zile baraka, kustaki, menye baraka, kutuwa chuka nao, ha baraka tapakana wafi. Dini, hakuna tena, ibada, hakuna tena, likutuwa, hakuna tena, mailewano, hakuna tena, masizano, hakuna tena, baraka tapoka wafi. Lazima tujirakibishe, lazima tubadilike, lazima tushike dini, lazima tushike ibada, yu baraka tapakana. Lakini kama tukushika dini, hatukushika ibada, hatukushika mafunzo ya Mtume Muhammad SAW, hatukushika Qur'ani, hatuna mahaba, tuna chuki, tutukiana, tuhusudiana, tuarogana, tutukanana, tusingiziana, baraka zitatoka wapi? Ndio kwa sababu baraka zimekufa. Lakini inshallah tutataka tuzirudishe sasa. Hizi ni zitu ambazo tumesema zina baraka. Sasa tunataka tuangalie baraka kwa kanini? Sisi wenyewe katika hivi katika nikaha wakipeana mikono ya baraka. Lakini tuambia kuna kosa la kufanyana. Sote tukosea. Tupeana tani ya kupatisha ni nikaha kama yeye sote tukosea. Na tunasema kosa letu ni lipi? Ile baraka yenyewe tulikosea. Hata salamu sio tunasema tena baraka. Nasikia mtu asalamu alaykum ni shepe. Hataki baraka, hataki rahma. Taka salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wenye hakuna kikwitabu kwa tenutabu ya baraka. Salamu alaikum. Tataka amani tuwa. Taka pati na rahma. Taka pati na nini? Na baraka. Basi inshallah ta'ala. Tumekoma. Bado tenile baraka. Na tumepata tena maudhui ya tano.